inasema imani bila matendo imefanya nini? Bwana Yesu anurue sana. Hakuna vile utakuwa mtu wa imani unasema tu na mdomo, lazima utakuwa na matendo, kwa sababu usipo imani bila matendo imekufa, na pasipo imani hauwezi ukamfurahisha Mungu. Haya mambo yote lazima yiendelee. Sikiliza niwaambie hivi, wewe unataka gari ndio na unaopea gari ndio, lakini matendo ya kupata hii gari unafanya gani? Johnny amesema kuna kitu ako nayo kwa nyumba alinunua ya kuopeaga. Hiyo ni imani moja. Kwanza nimependa, mwambieni abarikiwe. Bwana Yesu anadua sana. Na ukishukuza sana, pengine ni kagari kale katoi ako na kenyewe kwa nyumba. Sikilizeni niwaambie, wewe unaitisha gari na hata hujanunua hata ile wete garage unaweka shuma ya gari, useme hii imeharibika, washa niende kwa nyumba niitishage mtu gari, Mungu gari. Imani bila matendo imefanya nini? Sikiliza ni kwa wewe unataka shaba na hata hujawahi ruma mshaka hivi ukaombea mshaka, unasema mimi jina langu, inawezekana kule mimi nimetoka kwa orodha ya majina yetu hakuna mashaba ya ije, lakini nimeweka imani kwa mshaga wa nchi yetu ya kwamba mimi niko na mashaba, niko na ulizi wangu. Sikiliza nikwambie, na sisemi kama ile watu wanaenda kuimba ya uhuru pale. Nasema ya Mungu. Bwana Yesu anurudia sana. Sisemi ile ya kujigawia na kukula busi za uhuru pale bure. Hadi malaria polisi ya uhuru kemadi haria. Nani mahitia? Bwana Yesu atukuze sana. Sisemi hiyo. Nasema ya ufalme wa Mungu. Ya kwamba hii mimi naopa. Nilikuwa na katoi kabla nikuje kubarikiwa na kale kagari ya kwanza. Nilikuwa na katoi kwa nyumba ambayo nilikuwa naopea katoi kama wasimu. Naambia Mungu, hii ni gari ni katoi, lakini niko na imani siku moja na masiku sitaishi kutoka mudhatare miguu usiku wa saa 9 ya usiku nikienda shauri kwa kanisa. Siku moja utanibariki na kagari, hata nikakaa chini naendesha kidogo. Wewe unataka mtoto, hauna mtoto na haujawahi nunua hata kaguo ya mtoto moja uweze kuopeaga kwa nyumba. Hauna mtoto, na ukiwa hauna mtoto unafaa kununua tuguo ya mtoto, unashika ukiwa kwa maombi, unamwambia Bwana, hata kama mimi sina uzao saa hii, hii ni imani niko nayo ya kwamba mimi lazima nitakuja kupata watoto wangu. Unataka mzee hata kununua hata kakofia kakepe, ohoya gire kakebu hario. Shetani azidwe. Hata kakebu hile ya siriki 100 pale ya mutuba, unaede kwa nyumba tu, unakaweka pale, unakaweka. We mbuguri wako we kurio liwe. We lazima utakuja. Na nimesema sitaki muzeki. Hivi hivi, nataka shuma. Nataka mtu. Shetani azidwe. Kofia kako pale tu na kaupiaga. Wewe unataka bibi mzuri, unavaa, unanunua na ununue kitu hapa, mtu atakuja kuona kama kuna kuzaga mwanamke kwa nyumba, ununue sijui utanunua nini eh? Kwa sababu unaweza nunua lita, mtu akikuja kutembea anaona hai huko, leo kaona mtu. Hata unaweza nunua kaleso, kaleso kama hii. Bwana Yesu anuliwe sana. Unasema Mungu, hata kama wanifuka nisije nikaoa, mimi ninaomba kwa imani ya kwamba uli atakuja kwa nyumba yangu, hii Yesu atakuja kuifuka siku moja. Ninaomba mtu, tumia imani. Bwana Yesu anurue sana. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Imekufa. Wewe unataka gari, na siku moja niliambia hawa, nikaambia kina James, tulikuwa kule shauri na kina hawa, tulikuwa kwa kanisa ya shauri kitabo sana, kitu 2018. Hakuna mtu alikuwa na mbele wala nyuma, hata akina hawa shauri tulikuwa watu wako chini sana. Nikawaambia hivi, Mungu ameniambia kesho ama wiki hii, kila mtu anatamaniki gari aende kwa yadi kwa imani, aende akajiulizie gari kwa imani, uposesi gari yako, yani Mungu aone matendo yako ya ima. Mimi nilienda nikiwa na that bob pale kwa hapa, kuna hitaka kwa starehe hapa, nikaenda nikakuta kama msichana hapo kanaongea tu Kisugu, hakajui sijasoma, unajua nimevuka tai, kananiambia hello. Oh yes. Mimi na mimi najua kupima anga. Wacha nikwambie, mimi si mjiga. Lakini niambia nikisikia ameenda deep sana, sijasikia, namwambia that's the thing. That's the thing. Yaani that's the thing.
Bwana Yesu aliruhia sana. Ndio nikituka pale ajue hata mimi nilikutana na msomi. Namwambia kama tukienda that the thing. Bwana Yesu aliruhia sana. Hebu sikiliza nikwambie. Akanipeleka nimwambie nifungulie hii. Anaenda nafungua napatiwa nini? Napatiwa na boygi hapo ndani na karia chini na karia na niko na shiriki gapi? Chingitate kwa mbuko. Nikapelekwa kwa blue box nikamwambia hapana. Mimi sitaki vita na polisi. Hapana. Nikapelekwa kwa sieta nikamwambia sitaki matatu. Nikapelekwa kwa tugari tulikuwa na pale nyuma. Tugari tuzuri. Nikakalia nikaangalia. Naambia Mungu kumbuka niko na udhate. Udhate ndio kwa mvuko yangu. Lakini na possess wewe Mungu nimekanyagisha miguu yangu kwa hadi ya magu.